nikielekea nani mpaka saa 10. Salama. Toka mpaka. Anaulizaje hivi? Toka hapa mpaka wapi? Eldoret. Talipa 100 hakuna pesa. Nasoka 200 kwa mfuko, usidanganye. Ukikao ukitoa unakuwa na 100 cash, watakubeba. Si nikulia tu. Nakwambia 150 lakini nasema uko na 100. Unalia unawaambia huna pesa wewe. Enda tu hakuna sahihi hata hakuna. Mbona mafuta ilipandanga sasa? Ninamwambia akuwe na 200 kwa mfuko. Wasije wakakuturi. Kini hata 150. Yeah, kwetu na 150. Yeah, basi na 150 kama kukumbia 200. Lakini wewe kangana na 100 wewe. Wakisema 150 basi. Kufa nao. 100 ni ngumu. Nienda kufa nao. Kazi na kusafiri. Mzee kwa shida wana, unamuona? Yeah. Labda anatorokea mke wake. Tuwezi jope ya anatorokea. Kwa hata town authority. Akifika tena na mashida tena. Sasa ukitaka tu kwenda tao usikue na ukue tu na 200 ndio usisumbuane na watu. Lakini nategemea na venye unajirudia. Unajua tena barabara nani ni venye unajirudia. Yeah. Sasa kuna huko na mtoto mdogo hivi. Kuna mtoto mdogo hivi wanakurumia hapo. Thank you.
hiyo jua imekaa. Nakwambia ni mvua hiyo. Hiyo saa 8 iweze kufika. Saa 8. Hata ukiwa support ulimi yako tu ikisema ni kabila fulani wataki kujua. Maandamano kuna kuwa na
kimbia kama zuari. Orengo anatoa fresh him and for fit.
kona hai. Hau nai. Wapi hapo juu? Konai. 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 Enyewe tu yake au na? Na hiyo rangi ya daktar? Ya daktar. Hivyo. Na kwa nini unasema hakuna? Ama hii tofauti? Unajua umeifetisha sana sasa. Umekaa bila kuipiga rangi. Sasa ndani ni